kuna wateja wawili wangu walishikwa, mmoja alishikwa on Tuesday, mmoja ameshikwa jana usiku. Mheshimiwa Babu Owino alishikwa kutoka kituo cha Jomo Kenyatta International Airport. Akafungiwa pale, jana akasafirishwa hapa. Mpaka sasa tujajua ni kwa nini ameshikwa. Hajapelekwa mahakamani baada ya masaa 28 kukuisha. Amefungiwa hapa. Babu Owino mpaka sasa hajakula chakula yoyote na hajaoga. Na wakili amekatazwa kuja kumuona. Tumekatazwa kuja kumuona. Watu wao hawajui ameshikwa wapi. Na wamekatazwa pia kuja kumuona. So ndio tumekuja hapa tuulize anapelekwa mahakamani saa ngapi. Na polisi hawataki watu wa media wakave hii issue. Hata tunapozungumza na nyinyi, polisi wanawaondoa. Ninaona polisi wanakuja kuwaondoa. That's not I don't know.